Asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, na kushukuru pia Mheshimiwa Mwenyekiti, na naomba niasili itifaki ambayo imetangulia. Mimi naitwa Camillus Ruhinda na mwakilisha wakili mkuu wa serikali katika kikao hiki. Kwa upande wa ofisi ya wakili mkuu wa serikali, mikakati ambayo imewekwa na mahakama ambayo labda nihitaji kwa kifupi. Moja, ambayo ni kusogeza huduma kwa wananchi, kufanya vikao vya kawaida na maalum kwa ajili ya kuendesha mashauri, pamoja na kuhimiza uwajibikaji. Kwa upande wa ofisi ya wakili mkuu wa serikali, tuna ofisi katika mikoa ama kanda ambazo mahakama kuu ipo. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaenda sambamba kwa kiasi kikubwa na mahakama kuu inapokuwa inaanzisha maeneo yake. Lakini pia kwenye suala la kufanya vikao vya kawaida na maalum huwa tunashiriki, na tutaendelea kushiriki kwa maana ya kuhakikisha kwamba mashauri haya yanaisha kwa haraka. Lakini nijikite labda katika suala la kuhimiza uwajibikaji, kama tulivyosikia kutoka kwenye hotuba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, mashauri ya kodi, biashara, mabenki na ushindani wa kibiashara ni mashauri ambayo kwa namna moja hayakwepi mashauri ya ardhi. Mashauri ya ardhi yamekuwa ni mengi, na mengi yanatokana na, niseme kwa asilimia kubwa, na uwajibikaji kwa maana ya pande zote za wadau ambao wanakuwepo katika shauri lile. Kwa upande wa ofisi ya wakili mkuu wa serikali, tuna zaidi ya 56% ya mashauri yote ambayo tunaendesha ni mashauri ya ardhi. Sasa mashauri mengi haya ukiangalia, inawezekana ni mikopo, yanatokana na mikopo ya kibenki. Na labda niseme tu kwenye swala la uwajibikaji, mawakili wana wajibu wa kuwashauri vizuri wateja wao. Kuna baadhi ya mashauri ambayo yanakuwepo huwa tunaita ni mashauri ambayo yanakwenda mahakamani kwa ajili ya kupaki. Benki imetoa mkopo, mteja ameshindwa kurejesha, hatua zote zimechukuliwa, na shauri linapokwenda mahakamani, yule mteja anakimbilia kutafuta sababu ambazo anadhani zitasaidia kuchelewesha wajibu wake wa kurejesha mkopo. Sasa nadhani ni muhimu sana mashauri haya yakatambuliwa mapema na kuisha mapema, ili tusicheleweshe sasa majukumu mengine ya kibenki, ikiwa ni pamoja na kuendelea kushikilia fedha ambazo zingeweza kupatikana kwa ajili ya shughuli nyingine za kimaendeleo. Kwa hiyo kama wakili ana jukumu kubwa sana la kumshauri mteja ipasavyo, lakini pia mahakama iangalie namna gani inaweza ikawa inakamilisha yale mashauri mapema, baada ya kubaini kwamba hakuna sababu za msingi za kuwa na shauri ile mahakamani. Kwa hiyo hii nayo ni changamoto ambayo nimeona ni muhimu pia tuiangalie. Lakini pia kuna changamoto kwa upande wa mawakili ama wadau. Wakati mwingine tunakutana na mashauri ambayo wadau wako tayari, lakini wakili anakuwa kikwazo. Kwa hiyo wakili anapokuwa kikwazo na yeye ndo anaye-address mahakama, nadhani tuangalie namna gani tunaweza tukaangalia namna gani tukasuluhisha mashauri haya ambayo yako katika mtizamo mzuri wa kufanya majadiliano yakaisha, ili wadau waendelee na majukumu yao. Lakini jambo jingine, ili tuweze kupunguza wingi wa mashauri haya, ukiangalia kuna asilimia kubwa sana ya mashauri ambayo yanaisha kwa mapingamizi ya awali. Mashauri haya kama yangeangaliwa mapema kabla kama mawakili wangeweza kuchukua hatua nzuri, kwa maana ya
kupitia lile shauri, yale malalamiko au madai ya mteja wake na kuweza kumshauri vipasavyo, huenda shauri hili asingeweza kulipeleka mahakamani. Angeweza labda kulipeleka kwenye majadiliano au akamwambia hapa hatuwezi kufika popote. Kwa mfano kuna shauri linafunguliwa liko nje ya muda, ni kwa mujibu wa sheria, labda nina miaka 20 nyuma. Anapofufua lile shauri, anatakiwa afuate taratibu ambazo kimsingi zinatakiwa kufuatwa, kuomba labda ongezeko la muda au kukata kufungua shauri nje ya muda na vitu kama hivyo. Sasa ina maana asipotumia ule utaratibu atakutana na pingamizi, shauri itaenda tena kuanza upya. Maana yake tayari kama ni mwekezaji au ni mtu mwingine ameshapoteza muda wa kutosha. Kwa hiyo nadhani kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba hili ni swala la uwajibikaji, ni swala la kikatiba. Hakuna mtu yote ambaye anakwepa katika eneo hili. Pande zote, wadau wote pamoja na mahakama, wote tukiwa wawajibikaji, maana yake haya mashauri yanaweza kaisha kwa haraka lakini na kwa ufanisi, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi zinaendelea. Kwa hiyo naomba kuwasilisha.